ya kutoka chuka kanua karenii ilikuwa imesimama kwa muda kutokana na contractor na serikali ilikuwa kuna mkutano. Lakini wakati niliuliza swali kule mbunge mwezi wa 10 CS na PS wakakuja pale mbunge na wakaweza kujibu maswali yangu, wakasema barabara itaendelea wakisikizana na contractor. Na waliketi chini na contractor wakasikizana na sasa barabara inaendelea kuanzia leo, na wamesema within the next 7 months, that means end of July, hii barabara yetu itakuwa imekamilika. Na hata mahali kuna potholes, mahali kuna shida yote, wamesema watakuwa wamemaliza. Kwa hivyo ningehimiza vijana wetu na akina mama waweze kuchukua advantage ya hii barabara, manake hii ni pesa. Wafanye biashara, wapike chakula, mandazi na chapati na kila kitu, hata uji saa 12, manake hawa watahitaji kila kitu. Ndio tuweze kujenga hata pia maisha ya watu wa area hii wakati huo 7 months. Kwa hivyo nashukuru serikali yetu ya national government, bwana CS Macharia, I really appreciate, manake alikuja pale bunge na wakaniahidi watu wa Chuka Igamba Ng'ombe ama wafanyi biashara wa hii barabara yote tutakuwa sawa within the next 7 months. Bwana ni bagashokwa na watu kwa kwa madeni mario they are ready to pay. Kwa une ngwe shile mauto makazi wega na ntubetu wampa da kubera wako pale tinabo tubaye peace pale kio irwao tikenda tuko pa ukene na kuda mati na kuru kufanya na kufanya kwa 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 kufanya hiyo kazi ya kuweka lami na mikono. Mzee ninasema tuweke lami na mikono, tuko naye hapa na ameniachia kila mwezi anatupatia kilomita 3, mimi nitapatia kilomita 3 ile mjenga imekorogwa na simiti. Kwa hivyo na expect in the next 7 months tutaweza kukamilisha hiyo kazi na itakuwa sawa. How many kilometers are remaining so far? You have to 1 kilometer and you have a target of 3 kilometers.